Unaishia kwa Shomari Salum Kapombe. Anaikiwa mfungaji wa goli Pape Osman Sako. Sako. Kwa Shomari Salum Kapombe. Weka cross ndani. Mzamiru Yassin Said. Kipi kitatawala kati ya maumivu aliyopata na furaha ya kufunga goli kwa Mzamiru Yassin. Yuko chini Mzamiru Yassin Said. Lakini kwa Cleo Setuba, maumivu aliyopata ni makubwa kuliko aliyopata Mzamiru Yassin. Pape Osman Sako kwa mara nyingine tena akihusika kwenye build up ya goli. Shomari Salum Kapombe, what a delivery. Mzamiru Yassin Said na kichwa cha kumalizia. Huenda kuna kitu hawakujua Biashara United mara. Kula chumvi nyingi hakutibu kisukari. Bao la pili wakiandika Simba. Bao la pili wakiruhusu Biashara United mara. Pape Osman Sako. Aliona kwamba anayo nafasi Shomari Salum Kapombe na kweli akaonayo akaweka majalo ndani na Mzamiru Yassin Said anaogelea na kumtesa mlinda mlango.